Na mtazamaji karibu, ikuwa tuko katika hatua yetu ya kumalizia mjadala katika siku hii ya leo ambao ni mjadala muhimu sana wa hoja ambayo imeshinda sana kuungwa mkono kwa miaka mingi tu sana. Na mimi usiamini, ni swala ambalo watu kwa naamini kwamba litakumbatiwa kwa wepesi sana, lakini changamoto zimekuepo na hatujui zimechangiwa na nini. Maoni yamekusanywa, hatujui tofauti itakuwa gani mwaka huu. Lakini ishara na dalili, hata kupitia wale waliopo studioni, wanaamini kwamba hilo linaweza likatendeka safari hii. Mmoja hapa, tukiangalia tu baadhi ya jumbe, mmoja anasema wanaume wamesaulika kabisa. Anasema tukiweza kuiweka hiyo sheria ya usawa wa kijinsia, itachukua muda wanawake watatupiku. Nafikiri ndio swala ambalo liko hapo wazi. Mmoja anasema changamoto kadhaa katika kufikia usawa wa kijinsia ni kama ubaguzi wa kijinsia, mila na desturi potofu, pengo la ajira na fursa za elimu, na ukosefu wa wakilishi wa kijinsia katika maamuzi ya kisiasa na uongozi. Anasema mila zimechangia, desturi potofu zimechangia, na pia pengo la ajira na fursa za elimu zimechangia sana. Mmoja anasema ile siku tuweza kuweka usawa ndio siku naye Bolchard atasaulika. Anasema lazima tuwe very careful, japo utakatusaidie dada zetu. Anasema mbona wanawake wengi huona wanaume ndio adui wao wakubwa, lakini hawaoni wanawake wenzao na hawaoni vidonda walivyo navyo ambavyo wanawake wenzao ni ngumu kuwa support wale wengine. Tuta zitakuja, lakini mwanamke lazima abadilishe mtazamo wake dhidi ya mwanamke mwingine. Mmoja hapa anasema Rashidi, wanawake wanaopambana huwa wahitaji kufanyiwa favor, na ndio maana wako wengi wameweza kufaulu. Hawa wanawake ambao kila siku anatumia neno stuck, lakini anasema kama wanalialia, anasema huwa hawafaulu. Ingia upambane ili usonge mbele. Maoni ni mengi, nafikiri kulialia imezungumzwa na mea yote, hataki watu walialie, hataka watu wakazane. Lakini nafikiri kuna vitu vitatu vimezungumziwa, watu vizungumzie. Kwanza ni desturi na historia nchi yetu ya Kenya, kwamba kwa miaka mingi mwanamke alikuwa anachukuliwa kama mtu wa kukaa huko jikoni afanye shughuli zingine. Miaka imesonga, limeweza kubadilika. Kwa miaka mingi mwanamke alikuwa kwa wachache wanapata elimu, wengi hawakuwa wanapata elimu. Mwanamke kwa miaka mingi ameonekana kwamba si mtu wa kusikika mbele za watu, yeye ni akae huko kando. Kuna hii jumbe nasema kwamba hivyo vitu vitatu huenda vikachangia pakubwa sana mswada kama huku ana changamoto. Tunazungumziaje hilo, kwamba lazima tuanzie kwenye mila, tamaduni na desturi na historia nchi yetu ya Kenya? May. Naam Rashid, nakubaliana na mapendekezo ya aliyenena kwamba ni pengo ambalo limekuwa kwa muda na limechangiwa na mila, desturi, na pia ile ubabu kwenye nafasi za uongozi. Lakini ningependa pia kwa unyenyekevu kuwaeleza wananchi wenzangu kwamba wakati tunapopigania sheria ya theluthi mbili ya usawa wa kijinsia, jinsia inamaanisha ni ule uke ama ume. Hatuongei kuhusu kina dada. Na hatuongei kuhusu wanawake kamwe. Na ni muhimu kwamba waweze kuelewa kwamba wakati tutapoweza kuachieve, itaboresha miundo msingi ya service delivery, tutaweza kuziba pengo ya ajira, tutaweza kuinua kilimo, masuala ya afya na ya elimu yataweza kuzingatiwa bora. Tunaongea kuhusu uwakilishaji ambao utakuwa ni wakufaa kwa taifa letu. Na sasa uone kama hapo ndio mei kuna shida. Uone kama kuna watu wanaposema kwamba hani hii jinsia nyingine ikiwekwa kwa usawa kutokana na mabadiliko zaidi, uone hapo ndio kuna shida. Hii jinsia nyingine wakati useme kwamba hii jinsia ikiwa sawa maendeleo yataongezeka. Lakini kusema kwamba tutakuwa na leadership tofauti na maendeleo tofauti, kuna mtu kama anaamini kwamba sio, mnaona kwamba sisi hatuwezi. Tualeta vile vita tena vya. Kumbuka nimesema usawa wa jinsia. Hakuna mahali nimesema kwamba kuna jinsia itakuwa juu ya wengine, ya wale wengine. Isipokuwa bado nina tatizo na two-third gender rule. Mimi kama Ayot May naamini ni 50-50, nusu kwa nusu. So polepole tutapiga hatua, tukiweza kuelimishana na pia tukiweza kuelewa ni kwa nini tunajipata sisi kama taifa na jambo la utata kama huu. Polepole tutaweza kuelewana, tutaweza kusaidiana. Wataweza kujua kwamba hili ni jambo ambalo linakuza jamii kwa jumla na hakuna mtu anakuwa na advantage over yule mwingine. Sema kitu. Swali kama ilo la mila, tamaduni
linafanya kwamba pengine kutakuwa na ugumu sana wa ile swala kuweza kukumbatiwa katika jamii? Nafikiri suluhisho ya kwanza ya kutoa hiyo utamaduni ama kufikiria kwamba wanawake ama jinsia tofauti hawezi kuwa na uongozi ni elimu. Na nikisema elimu inamaanisha, haimaanishi elimu ile ya kwenda darasani peke yake. Elimu iko na daraja tofauti. Mwanzo kwanza ni ile ya darasani, kuweza kuelimisha jinsia ya kike, kuweza kuelewa wana, ya kwamba wana represent different, si wao kijinsia peke yake. Ya pili ni kuweza kuelimisha jamii kwa ujumla, kuwaeleza kwamba tukiongelea about thuluthi mbili ya ujinsia haimaanishi kwamba tunaongea kuhusu jinsia ya kike peke yake. Kwa hivyo naona kulingana na maoni ambayo inapeana, wengi wanadhani ni kwamba tukiongelea about wakilishi wa ujinsia wanadhani ni kwamba ni jinsia ya kike peke yake. Kwa hivyo nafikiri elimu ndio ile suluhisho kabisa, na kuhamasisha Wakenya ya kwamba tunafaa kuwa na different approach. Kuweza kuelewa hii mswada kwanza, inaelekea upande gani, imetoka upande gani, na ile faida tofauti tunaweza pata kijumla, si kwa ukike peke yake. Kwa hivyo tukiweza kuelewesha watu hizo utaratibu, nafikiri tutaweza kupata suluhisho vizuri. Wewe ni mmoja wale ambao umekuwa na wakati mgumu mashinani? Ndio. Kwa sababu ya hili ni swala la kijinsia? Ndio. Sema kitu. Kuna sasa nitamalizia na hoja moja tu, kwa sababu pengine kwa kila mtu atoe nimpe dakika yake moja. Hapa tunazungumzia mswada. Lakini tunachosahau kwamba tunazungumzia kuheshimu katiba. Maana tunalizungumzia hapa liko kwa mujibu wa katiba yetu ya Kenya. Ya Kenya. Na kila kiongozi wanasema anashika akisema na hapa na kuheshimu sheria, si ndio? Akiwa anaongozwa na vitabu viwili. Cha kwanza ambao kitabu chake kitakatifu kwa dini anayoamini, alafu pili katiba yetu ya Kenya. Ikiwa ni mmoja wapo wa sawa ambao liko kwenye katiba yetu ya Kenya ambao atakana liweze kutekelezwa na liwe sheria. Na kumekuwa na ugumu huo. Tunawaambiaje wa viongozi wetu ambao wana jukumu, kila mtu kwa wabunge ambao mwisho wa kwisha umpira unakwenda kwao. Kwa dakika moja moja ndio tumalize. Kwa wale wabunge ambao wewe utayazungumza kama mtetezi, hayo utayazungumza kama nini, atayazungumza, lakini mwisho wa kwisha tutakaa kwenye runinga tuangalie mjadala ukiendelea. Unawaambiaje wabunge wetu, bila hata kusema party leader wala nani, viongozi ambao wamechaguliwa katika ile bunge la sasa, unawaambia nini kuhusiana na siku ambao watakutana na uno mswada bungeni? Mimi ningependa kusema kwamba ni haki. Sisi hatutaki kuchukua ile njia tulichukua hapo awali ya kuabolish 13th parliament, venye tuliabolish 12th parliament. Kwa hivyo wakae wakijua that it's bado parliament iko unconstitutional. Kwa hivyo lazima waheshimu katiba. Na wanawake kwanza sana sana tumechangia pakubwa kufanya hii katiba ikue kitabu ambacho ni leo the constitution of Kenya 2010. Kwa hivyo sitaki kuomba, tumesema tunaomba, tuna demand, tunataka. Ningependa kwamba wakati hii report ya theluthi mbili ya jinsia ikikuja kwenye flow, juu italetwa kwenye National Assembly. NADCO amepatia nguvu multisectoral working group waendele nayo kama the sector working group. Ikikuja kwenye bunge, tafadhali, kindly do the constitutional right thing. Please vote this in. It's about time that we fulfill. Kenya iko kwenye kipaumbele cha maendeleo, development Afrika mzima. Let's set the pace. Rwanda imetushinda. Mbona Kenya tubaki nyuma? Let's set the pace for Africa. Wacha nchi zingine wakuje kusoma kutoka kwetu. Tumetoka kusoma kutoka Norwegian countries. Wacha sasa watu wakuje wa benchmark nchi yetu. Na mkona power, you have the power. We gave you the power when we voted you in. Kindly. Naam. Exercise that power for us. Asante sana. Na ametumia dakika zenu mbili kwa mtani wa radhi mea. Ametumia ana nikupe sekunde kama 30 kumwambia. Nitajaribu. Nikishare sentiments za wenzangu ni kusema kwamba hili ni constitutional. Hili ni constitutional right. Kwa hivyo ni lazima wa comply
si mambo na political choice. Mambo na tafadhali safari. Na ninasema kwamba Wakenya pia wakue waangalifu, waangalie vile viongozi wetu watabehave kwenye haya masuala, ili wakati wa uamuzi pia tutatumia hiyo hiyo kusema kwamba tutawachagua ama wataenda nyumbani kupumzika. Sekunde 20 nikamsam. Kibinafsi mimi ningependa kuwahimiza wawakilishi wa bunge waweze kupitia kwanza hiyo mswada, waelewe vizuri, kwa sababu pengine inakaa wengi wao pengine hawaelewi muhimu yenye inaleta. Kwa hivyo ningependa kuwaeleza kwamba waende kuangalia zile vipengele vyote ambavyo vimeweza kuwekwa katika mswada ule, na waweze kuiadopt, wakubali, na kwamba hiyo faida si kwa jinsia ya kike peke yake, na ni faida kwa Wakenya wote kwa jumla. Na bila shaka asante sana. Mimi nasema asante kwa muda wenu. Tumeweza kuelimishana na pia na muhimu pia Mkenya mali ulipochukua ripoti, soma, elewa inasemaje, kama anavyosema Zamzam, wabunge pia wasome, na pia nyinyi msichoke kuweza kupigania haki za Wakenya bila kuangalia jinsia, japo mnapigia sana upatu masuala ya kina dada zetu. Uwezi jua tukuomba si tuzaliwe wanawake ama wanaume. Mungu pekee yake anajua kwa nini alinizamia mwanamume mwingine. Kwa hiyo ukichukulia jinsia kama ndio kifungo cha mtu kumdhulumu, uwezi jua kesho nayo utazaa nani. Ni Rashid Abdalla, ni kama alipema mwana.